Ukiona mtu anakata bei, nyang'anyeni yeye funguo. Wacha niwaambie. Akibeba kama mlikuwa mmesema ni 70, abebe na 50, akienda arudi hiyo 50 yake akule baka jioni. Hiyo pikipiki ifungwe imewekwa hapo, apewe jioni. Na tutasema tutanunua tanyororo ya kuifunga hapo. Hiyo 50 ulilipisha uikule baka jioni. Pikipiki ifungwe hapo baka jioni upewe pikipiki yako. Ili kwamba tutengeneza hii sekta. Tafadhalini, hii kitu lazima tufanye kazi pamoja ili tuweke bei zetu mzuri, ili hata uweze kufurahia hii kazi unafanya, si kweli? Hii ni kazi unakuja kufanya, si shule unakujaga, ni kazi. Tumekusanya hapa siku ya leo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu, na kila mmoja anajua, na hata taifa nzima inajulikana kwamba gharama iko juu, and especially mafuta. Mafuta hii ambayo ni ya pikipiki, ni ya magari ambayo tunafanya kazi nazo, imepanda. Nasi tumekaa pale pale tangia miaka ya zamani ambapo pikipiki zilikuwa introduce Kenya, na zilipoletwa tukaanza hii kazi ya bodaboda, tulianza kila stage na 50, kwa sababu pia 50 shillings ilikuwa ni pesa ya maana. Ilikuwa ni pesa ambayo ilikuwa inaweza kununua kitu. Now is about 20 years down the line ambayo imepita, bado ile 50 ndio tunalipisha. Kwa hivyo ndio maana tumekutana hapa tuongee kwa sauti moja. Kama ni vile stages ambazo tumekadiria hapa na tumenakili hapa chini, hizo stages zote, kila stage iko na bei yake. Tuliongea na chairman hapa na pia timu yangu ambayo tunafanya kazi nayo. Stage kwa mfano, stage ya kutoka Ngong kwenda DC. Ngong kwenda DC hapa tu dispensary. Hapo bado tumesalia ikiwa 50 kwa sababu ni karibu na town. Na CBD yote kama ni town center hiyo hatujabadilisha. Lakini kutoka Ngong kwenda Geshagi tumesema ni 70. 70 ni sawa. 70 ni sawa. Kutoka Ngong kwenda Kahara Center, unajua Kahara ni kubwa, kwenda Kahara Center shilingi 200. Haya, Ngong kwenda Narepo ni 150. Haya, kutoka Ngong kwenda barabara ine. Barabara ngapi? Ine. Hiyo ni 150. Kutoka Ngong kwenda Moibi Road. Moibi Road. Hiyo ikuwe 180. Sababu ni juu sana. Okay. Ama uweke round figure 200. Weko 200, ukitaka kumkatia bao bado imekubarika. Kutoka Ngong kwenda Remiso Road. Mwisho. Remiso Road unajua ni ndefu sana. 150. Alafu ukirudi unarudi free ukiwa umeathiria, sawa? Haya, kutoka Ngong kwenda Sinai Valley 70. Kutoka Ngong kwenda Greensbell School ni 70. Kutoka Ngong kwenda Kibiko Secondary 70. Unajua watu wa Kibiko stage wanapenda kukatakata bei sana. Ni kama watakaji pesa. Kwa hivyo hata hiyo ni proposal, mkitaka tuweke 100 tutaweka 100. Haya, kutoka Ngong kwenda Kibiko Primary ndio tumesema ilikuwa 100 lakini tumeweka 70. Kutoka Ngong kwenda By Grace ni 70. Hiyo iko sawa? Kutoka Ngong kwenda Emmaus ni 70. Bas, wamesema 100. Kuna Ngong
Ngong kwenda Bulbul. Ngong kwenda Bulbul 150. Ngong kwenda Arohas Resort 150. Ngong kwenda Wasafi Garden 150. Ngong kwenda Buffalo ni 70. Haya, Ngong kwenda Kirara Pond. Sikia, unajua Kirara Pond ni kubwa. Kwenda Kirara Pond mwisho ni 300. Ngong kwenda Kimuga ni shilingi 300.